kama bado wamekaa jamani. Hata kama ukani kama kiongozi wenu ameondoka na yuko katikati. Kina mikombe na nai. Kilifi Moms ni chama cha wanawake ambacho ni cha Kilifi County nzima. Si chama cha ward peke yake, tuseme pengine ni Sokoni ward ama ni Kibarani ward ama ni ward gani. Siki chama ni cha Kilifi County nzima. Na tulianza mwaka juzi 2015 December. Ikaanza mchezo mchezo, lakini Mungu ni mkubwa akatibariki paka hapa tulipofika. Kwa hivyo hapa tukiwa tumebeba Kilifi County nzima. Tuko na viongozi wa kila sub county ambao tumeambatana nao ambao wako hapa. Lakini lengo kubwa la hapa ni kufungua ofisi ya Kilifi Moms rasmi hivi leo. Hii ofisi si yangu mimi, hii ofisi si ya sub county leaders peke yake, ni ofisi ya wamama wote wa Kilifi Moms. Maanake nikisema Kilifi Moms, mama yoyote ambaye yuishi Kilifi, yeye ni Kilifi Moms. Awe amezaliwa hapa, awe hakuzaliwa, provided awe yuishi ndani ya Kilifi County, yeye ni nani? Ni Kilifi Moms. Ni chama ambacho hatukukifungia. Mtu yoyote ambaye anataka kujoin hiki chama aje ajaingie. Tuwakaribisha wote, kama kaja Kilifi County nzima tutawabeba. Maanake sisi wenyewe tuna malengo yetu ya kuinua na kiuchumi na kuangalia mambo ya mtoto wa kike, hata kiume pia. Tukaangalia mambo ya WhatsApp leo mnajua. Tukasema acha tufanye launch. Na launch tukafanya, mlikuja ama mkuja? Nawashukuru. Katika pale mahali ya launch tukasema jamani, mambo ya WhatsApp hatupeleka mahali. Wacha tuanze kampani yetu Kilifi Moms Company Limited. Ama sivyo? Ilikuwa siku ile ile. Mheshimiwa, tukafungua company. Sasa hivi tuna company yetu Kilifi Moms Company Limited. Nipigieni makofi. Company yetu ilifunguliwa mheshimiwa, tukaenda mbio tukapata birth certificate, tukaenda mbio mpaka tukaingia kwa database ya county. Hivi sasa hivi tuko tayari kupewa matenda. Ni madogo hayo? Ni madogo. Na hiyo yote ni yenu nyinyi. Maanake tenda zilikuwa tunaambiwa za kina mama haziendi Kilifi, wanawake wa Kilifi. Zilikuwa ziko za kina mama, lakini zinaenda mahali pengine. Hatutaki kusema ni wapi, maanake hao pia ni kina mama. Lakini sawa sawa, tenda zile za kina mama hapa na ni one third nzima zimekuwa sasa ni zenu. Ni madogo hayo? Mmefika mbali. Leo kufungua ofisi ni kwa sababu hakuna company ambayo haina ofisi. Nyinyi ambao ni members, ambao ni stakeholders, mheshimiwa, sisi tukienda kuomba msaada, tukienda kuomba matenda, tunaambiwa ofisi yenu iko wapi? Maanake hiyo ndio sheria. Otherwise tunaomba briefcase company. Sisi sisi tunaonekana briefcase, sisi hivyo mnavyoonekana ni briefcase nyinyi. Urembo mnaona huo ni briefcase, nauliza Mungu sana yetu sisi kuwa mko hapa, mmekuja kufungua ofisi ni yenu. Na kama chairman lady wetu alivyosema kuwa ofisi si ya Kimidiani, ofisi si ya Seneta Zawadi, ofisi si ya Naomisidi, ofisi si ya mtu mmoja. Ofisi ni ya Kilifi Moms wote katika Kilifi nzima hii. Kama wewe unajua waishi Kilifi, na wewe ni mama, uwe ni Mjikenda, uwe ni Mjaluo, ni Mkikuyu, ni Mrabai, ni ama Mjikenda pia ni Warabai pia ni kila kabila yoyote, bila kusikiza mambo ya nini hii religion ama rangi ama ni kila, hata kama wewe ni mzungu lakini uko hapo na kasi Kilifi County, hii company ni yako. Hii initiative ya leo is a very good one. Lakini hakuna mtu ambaye atawatake kuchukulia siri. Kwa sababu wale ambao kwa hiyo mitandao wanajua vile vituko ambavyo vimefanyika huko. Tukiambiwa kuwa tutoe 200, 300, si ninaona kila mtu amevaa dera hapo. Si tuko smart sisi sote? Haya madera yamegawanywa na mtu? Si haya madera tumenunua? Lakini tukisema leo kuwa tuangushe shares za 300 kila wiki, ili kitita chetu kisonge haja kuwa hata tukienda kuomba
tunaambiwa huwezi enda kuomba bila kitu. Ninyi wenyewe mna ngapi? Sisi hatuna kitu. Hilo ndio jibu letu. Lakini tukisema tuko na madeni ya kuingia mahali, kuna harusi kwa fulani, sote pesa huwa inapatikana. Kina mama tubadilike. Wacha tubadilike. Kwa sababu kama kampuni hii imefunguliwa na atakayezunguka kila mahali kwenda kutafuta kazi za kupata. Na hata ukipata hiyo hiyo tenda ya kusupply, mama Sim. Ukipata hiyo tenda ya kusupply, kwani utatumia nini? Si lazima utafute pesa. Lazima utafute pesa, ukiambua lete maji, ni uchukue pesa yako kwa mfuko, ukanunue maji, halafu baadaye uje upate process ya kuclaim pesa yako. Kwa hivyo wacheni niwaambie, ofisi tumeifungua ni sawa, lakini kama hatutakuwa tayari na kuwa na culture ya kusave na kujiwekea pesa zetu, tuache kwa sasa hivi. Shangwe, shangwe na vigelegele, tumpongeze mama, hakuna aliye tumpatie mheshimiwa zawadi, atie vizi tatu, amlishe chama ni wetu aledi wetu, alafu na wanawake kama wawili watatu hivi, alafu mwambie tupe, mwambie tupige na nini ile mwenye disco DJ, weka ngoma na bwana, weka safari ya bamba. Aya kamati, kamati, anamata mnishima. Mmoja mnishima shima zawadi nani, jaredi wetu. Maisha nini junao, uwe nami, kakia Mungu na kupenda. I'm sorry, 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 I'm sorry,